Tole vichenji. Kwanza. Tole vichenji. Ati basi. Hakuna kijanjele. Dada sasa unatumia simu ndogo kiswaswadu mwanetu. Sasa jamani, nimeshachukua changu hapo. Kimya. Wakati ya kelele na kuua. Msikia? Pole. Amechukua nini na nini kwako? Amechukua simu na pesa. Chukua, usijali. Maisha gani haya Baila? Ni maisha gani ambayo wewe umeyachagua ya aina hii? Ni nini ambacho umekikosa? Nini ambacho ukipati wewe nyumbani? Baila, kumbuka baba anatupigania maisha yetu kila siku. Anajitahidi tuweke kwenye mstari mzuri, lakini kwa nini unafanya maisha haya? Nini? Gumbo my brother. Nenda kamwambia wewe baba yako. Yeye ndo kataka mimi niishi hivi. Yeye ndo kanichagulia haya maisha mimi niishi hivi. Kwa sababu hakutaka furaha yangu iegame pale panapostahili mimi nipate furaha. Alininyima furaha. Alafu don't spoil my life. Wewe na wewe babako. Alafu na mimi sio mtoto wake. Mimi ni mtoto wa mtaani. Mimi ni mtoto ambaye ni chokolato. Mimi ni sina baba. Sitaki unifuatilie. Baila, hizo hasira ambazo unazihifadhi kwenye moyo wako na hizo fikra ambazo unaziweka kwenye akili yako, unakosea Baila. Lazima ukumbuke baba yako, mimi hapa kaka yako na wenzio wote tunakupenda bado. Bado tunakuhitaji Bailam. Toka kwenye maisha ambayo unayaishi. I had to. Fuck. Mira kuwa. Sisi wewe. Taia kuwa. Wewe, nataka uko unijue. Unijue. Wewe chizi nitakunyonga. Wewe boya. Nyachi. Nipige mimi! Mpige one! Mpige kama je ulikweli! Wewe nani kwenye maisha yangu? Nani? Mpaka unaingilia maisha yangu. Wewe mpuzi tu. Wewe tupatia familia yangu chizi. Jaribu uone. Hapa ni kwangu na maamuzi yangu. Wewe Tahira tu unasemaje?
Usitake niseme kwamba nilikosea kuruhusu muoe mwanamke. Usitake niseme hivyo. Nilikosea, sindio? Wewe ni mwanamke tu. Anahitaji kutekezwa. Anahitaji kupendwa. Anahitaji kupigwa. Wewe Milambo, wewe. Ole wako! Ole wako! Urudie kumgusa tena. Wewe. Uwezi wewe chizi tu. Hili familia yangu mimi na majukumu yangu katika familia yangu. Wewe taila tu. Maisha yangu mimi hayakuhusu. Wewe ni mume wangu. Nataka nikuwe mume wangu tu. Wewe ni nani kwenye maisha yangu? Wewe ni nani mpaka unaingilia ndoa yangu? Mwacha nipige mpaka niue. Niache na maisha yangu. Nipige. Endelea kunipiga. Unatakiwa umnyoshe zaidi hapo unavyomnyosha. Mpige. Si unanielewa vizuri? Kuelewa. Hakikisha apate furaha kidogo. Ili jambo letu liende vizuri ni lazima ufanye hivyo. Na kutegemea sana Milambo. Hilo niachie mimi ngumu. Niachie mimi hilo. Na leo ana bahati sana leo. Mimi nakutegemea. Maisha hiyo. Natumaini kila kitu kitaenda sawa. Kama mambo yetu yataenda vizuri, kama ili jambo litaenda vile ambavyo mimi nataka, utabadilisha maisha yako. Na kuahidi. Yaani zaidi hapa. Ni zaidi hapa. Nakuamini. Basi Niliamua kuachana na kila kitu kwenye maisha yangu ili niwe na wewe. Kila kitu kibaya niliamua kuachana nacho. Nikalizika kuwa na wewe Bayram. Nilikuchukulia kama mzazi wangu. Nilikuona kama ni baba kwangu. Wewe ndio ulikuwa thamani yangu mimi. Lakini yote yalikuja kubadilika pale uliponipeleka kwa wazazi wako. Bayram, babako alinikata mbele ya macho yako. Wewe Bayram. Babako alinikataa na kunifukuza kwenu kama mbwa. Alafu kuchangia chochote kile. Wewe ndio ulibadilisha maisha yangu Bayram. Alafu leo unanionea huruma. Kwa nini unanionea huruma? Niache niteseke. Niache. Hayo ndio maisha niliyochagua. Hata kama akinipiga mwache anipige. Hata kama akiniua mwache aniue. Mimi ndo nimeridhika. Mimi. Kwa nini unanionea huruma? Kaa mbali na maisha yangu Bayram. Kaa mbali na maisha Nimekuona pale kona umesimama na mpumbavu mwenzio. Mlikuwa mnazungumza nini? Wewe! Unajua kama wewe mke wangu wa ndoa? Najua. Ila alikuwa ananisalimia.
umechagua hayo maisha unayoishi. Unahisi ni maisha rafiki kwako? Kwa nini umeamua kuishi hivi? Ikiwa familia yako inatambua kwamba ni wastaarabu, kakako ni mstaarabu, ni mtu mwenye hekima, kwa nini unaishi kipumbavu hivi? Wewe unahisi mwisho wake ni nini? Sasa leo ungeingia mikononi mwa mabwana, ulikuwa nakuua. Ulikuwa nakufa Bailam. Kwa nini usibadilike wewe? Kwa nini usiwe mtu mwema kama baba yako au kaka yako? Ni kijana, una nguvu zako. Tumia nguvu zako kujiingizia kipato na sio upumbavu unaofanya. Huo ni ujinga Bailam, sio ujanja. Hao ni maisha ya kizamani ambayo yamepitwa na wakati. Kwa nini unafanya hivyo Bailam? Sio hiyo nguvu unayotumia kipumbavu ya ujinga ukiibia watu. Utakufa Bailam. Umekuwa ni kelo mtaani, umekuwa ni kelo. Watu washakuchoka, watakuua. Watu wana hasira. Hali ni ngumu kwa watu, kimkwapulia mtu wakakukamata watakuua. Huo ni upuuzi, sio ujanja. Jirekebishe. Si ni bangi, si ni nini? Nachoshangaa, unajifanya unatoa risala wakati wote, wakati wewe ndo umesababisha mimi niishi ya maisha. Ukimtoa mzee, kuna wewe na ule mwanamke ambaye umemuoa. Mmesababisha niishi ya maisha. Alafu kama wewe kweli ungekuwa na uchungu, unabwata tu hapa, si ungeniacha mimi nife kwa. Akili yako inafanya kazi kweli wewe? Shabo. Mikazo zilo Mtoboa. Toboa! Okay, shauri lako ni maisha yako. Ni maisha yako. Unajua maisha yangu wewe? Unajua maisha yangu wewe? Ungeniacha tu mimi nife. Bwana Gumbo, nahisi kama kuna plani B ya kumuokoa Bailam. Huu ndo wakati wake mwafaka kuitumia, kwa sababu Bailam kabadilika sana, na usitokijua tu kwamba leo bila mimi tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Yaani hilo kundi lilokuwa linamfukuzia Bailam limebeba silaha, mawe, si miti, si nini, si karibu nini huko. Bila mimi kiukweli yangekuwa mengine. Mimi natokeza, tunakuta watu wanakuja na mawe, ikabidi nimvute nikamuingiza pembeni, wale wakapita. Yaani bila mimi aisee Gumbo, sidhani kama Bailam angekuwa hai. Kwanza kwa hilo mimi nikushukuru sana, kwa sababu sio kwamba umemuokoa Bailam peke yake, umeniokoa hadi mimi. Kwa sababu uzima wa Bailam ndio furaha yangu mimi. Nilishuhudia, niliona kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea pale. Niliogopa, lakini nakushukuru sana. Kwa sababu baada hapo nilimpigia simu mzee, lakini kauli yake ambayo alinipa kwamba Bailam akifa basi na mimi nife. Unajua Mirambo, najaribu kufikiria nifanye nini ili mradi huyu jamaa aweze kuelewa na arudi nyumbani. Nafikiri kuna jambo nalifikiria. Jambo gani? Nafikiri tumtumie Rachel, mke wako. Ni sawa. Staki kiukweli, yani unanionea, staki mimi, siendi. Haiwezekani ndio mambo ya ajabu ajabu unanishirikisha mimi, staki. Mimi siwezi kwenda kiukweli yani. Naomba tu nisamehe kama nimekosea. Utake utaenda,
usitake utaenda. Hapana mume wangu. Mimi kama una mambo yako nataka kufanya, naomba tu ufanye mwenyewe, usinishirikishe mimi. Mimi mmeo. Mimi kama mmeo naongea. Hapana mume wangu. Nakuomba. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Na kama hutotekeleza naongeza bili ya kipigo. Kama nilikuwa nakubamiza kwa mwezi mara 5 naongeza bili. Nitakuwa nakuchapa makofi na kubamiza mara 19 kwa mwezi. Mume wangu usinifanyie hivyo nakuomba. Mume wangu. Usije ukawa unataka kumuua mtoto wa watu. Mimi naogopa. Naogopa kuingia kwenye matatizo. Kelele wewe. Hilo la matatizo nalijua mimi. Nachohitaji, nenda kamuokoe mtoto wa watu. Nenda kamtoe kwenye dimbwi baya la uhalifu mtoto wa watu. Umenielewa? Umenisikia? Sawa. Nitaenda. Mara moja. Byron. Nakupenda mpenzi wangu. Nadhani unaelewa kwamba wewe ndio mwanaume wa maisha yangu. Hakuna mwanaume ambaye nimewahi kumpenda kama ninavyokupenda wewe. Najua kwamba nishaolewa. Lakini wewe ndio furaha yangu. Kwa mimi nilikuwa naomba unikubalie kile nitakachokwambia. Byron. Kesho kutwa mimi nataka nimuongopee mume wangu. Nimuongopee kitu chochote kile. Ili mradi tu nipate kuenjoy na wewe. Naomba twende sehemu yoyote, yani tuenjoy. Tulale wote. Afu asubuhi ndo nitaenda kwa mume wangu. Nakuomba unikubalie. Nakupenda. Mbona nicheka? Kwa hiyo mume wako amekutuma uje kunulagai. Na wewe mume wako na yeye ametumwa na kaka yangu. Si ndivyo? Uweze kunulagai mimi eti sijui unipeleke lodge, sijui. Wakanikamate mimi kwa nipeleke kwa baba. Wewe nikwambie kitu kimoja. Naishi haya maisha ni kwa sababu yako. Ni kwa sababu nakupenda mno. Yote haya kwa sababu yako wewe. Lecha. Mimi hapa siwezi kuwa na mtu yoyote yule zaidi yako, ni kwa sababu nakupenda sana. Lakini kumbe na wewe unapanga mbinu ili nichukuliwe mimi niende kwa mzee nifungiwe, sijui anataka kunipeleka wapi, sijui Afrika Kusini, sijui wapi, sijui. Wewe ondoka. Amna. Lecha, unachotaka kukisababisha ni kuchukia katika maisha yangu yote. Ondoka please. Lakini Byron, mimi kaniambia tu hivyo. Nakuomba, naomba usikatae, atenda kunipiga. Atanipiga na kuomba. Naenda kawaambie hivi. Byron amekataa, na hizo mbinu zenu za kitototo hizo hawezi kunikamata. Alafu pia waambie sitaki wanifuatilie katika maisha yangu. Sitaki. Antoka. Atenda kunipiga, nakuomba usikatae. Naomba ukubali, mimi napata mateso Byron. Nakuomba. Toka! Kama nakupenda.
Ndugu yangu, niambie. Asa nipo kwenye wakati mgumu sana. Wanaone tu hivi. Vipi lakini kazi zinaendaje? Kazi zinaenda fresh. Si unajua tena kampuni ya Dingi. Unachukulia rahisi eh? Mimi ndo kama hivi nimeshatimuliwa, niko mitaani na zurura tu kama chizi. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Bailam hataki kurudi nyumbani mpaka sasa hivi? Na chanzo ni iko tu mapenzi tu. Wacha nikwambie kitu kimoja Dinyo. Hivi vitu ukikaa ukivifikiria kwa undani zaidi, wakati mwingine ni kwa sababu tu ni mzazi. Kwa sababu mazingira ambayo anaishi Bailam sasa hivi, kuna wakati nikikaa nahisi kabisa ni marehemu mtarajiwa. Kwa sababu kama tukio ambalo nimelishuhudia leo, ndugu yangu alikuwa anakimbizwa na watu, sijui kaba wapi huko ndugu yangu. Yaani mpaka hapa sasa hivi nakwambia sielewi, yani yupo kwenye wakati gani. Alafu kibaya zaidi, hapa ninapokuambia mzee kaniita nyumbani. Na sababu kuniita ni kwa sababu Bailam amekataa kurudi. Unanielewa vizuri hapo? Naona mfahamu yule mzee vizuri. Mimi nikifika kule sitakuwa na amani kabisa. Kwa sababu ya furaha yake amuone Bailam karudi nyumbani. Na mimi nimeshindwa. Yaani kuna wakati natamani nimuelekeze mzee nimwambie, lakini ndo baba nitafanya nini? Kwa sababu ule ni mapenzi yake. Mwanamke amempenda yeye. Yeye anamtaka mwanamke mwingine ambaye yani si inakuaje yani. Dogo kagoma kabisa. Ndugu yangu naumia sana. Mimi nadhani hapo ni kumweka chini tu mzee na kumwelekeza hali halisi iliyopo. Shida yako unaogopa sana mzee. Ni jambo la kawaida tu mbona. Kikubwa ni kumweleza tu nini kinachohitajika. Nini afanye ili mradi jamaa arudi. Mnaweza mkamkosa unajua. Maana sasa hivi mabangi, maunga yote anakula yeye unajua. Kweni makini sana. Alafu unajua wazazi wanatakiwa wawape nafasi vijana wao. Sio kila siku unamweka chini tu. Tunakuwa. Dinyo mfahamu vizuri mzee Nest wewe. I say. Ila anyway. Acha nende nikaonane naye. Tatizo lako unapenda sana kumwogopa. Yaani unamwandafia sana. Hebu nenda bwana kamsikilize. Wewe piga kazi mzee. Mimi nikikamilisha nitarudi. Vizuri. Sawa. We kaka vipi? Wewe nini chula tu wewe? Malaya. Afu mimi nilikataza hii mambo ya kuniharibia katika maisha zangu, katika kutafuta maisha yangu. Staki. Staki! Simuniache na maisha yangu. Staki! Mimi nyamaza Bailam. Unafikiria nini? Unataka nifikirie nini? Na ni maisha gani ambayo umeyachagua? Na maisha ambayo nimeyachagua. Bailam. Hivyo unajua ni maisha gani ambayo nayapitia kwa sababu yako?
Unajua ni mateso ya aina gani ambayo nayapitia kwa sababu yako wewe? Nakosa furaha mimi. Nakosa amani kwa sababu yako wewe. Unamfahamu mzee alivyo. Mimi nimekuwa ni mtu wa kuishi maisha kutangatanga kila siku. Maisha kuzunguka mtaani kama kichaa. Kwa sababu yako wewe. Hainihusu. Kwa sababu mimi nilishatoka nyumbani kwa ushenzi wa mzee, kwa kuto kutaka furaha yangu kwa mzee. Mimi haya ndo maisha ambayo nimeyachagua. So, nilikwambia mara ile, don't spy my life. Inatosha sana hiyo. Inatosha sana hiyo. Sana! Vipi kuhusu maisha yangu mimi? Vipi kuhusu furaha yangu mimi sasa? Sababu ni wewe Baila. Furaha yangu umeibeba wewe. Amani ya moyo wangu, furaha maisha yangu umeibeba wewe Baila. Sababu sio mimi. Sababu ni ujinga wako kumwendekeza yule mzee. Namwambia hivi, mimi sitaweza kurudi nyumbani mpaka mimi nitavo kufa, yani msiba, mkitaka mtausafirisha, mkitaka mtauzika au mtanizika. Mimi ni wakufa tu mtaani. Yaani hapa naibaiba tu, wasikuwa nikamate tu wanichome moto tu. Ni hivyo. Nini? Don't spoil my life. Ibaki kwa hivyo. Baba. Ya. Baba, Baila amekataa baba. Ya. Ya! Nampenda kichani. Wewe Zuchu unakana Zuchu mwenzako mwenani, wewe Zuchu tu. Wewe mrembo tu. Wewe Zuchu. Wewe komodo jide toka ndani umekaa tu na mwanamke mwenzako. Mnasukana ama nini? Aha. Zuchu umetoka wewe. Ni kibaraka mshupi tu wa mzee. Umetumwa na mzee uje kuniharibia mapenzi yangu mimi na huyo Sholi. Huyo alikuwa mpenzi wangu mimi. Tulikuwa tunapendana sana. Tunakaa huko tunaimba masongo kama muvila kindi tu kuchikuchi tu mpaka. Lakini wewe ukapewa pesa kwa hila za mzee. Eti mzee huwezi kumuoa huyo binti kwa sababu anaishi kimaskini. Unatakiwa umuoe tajiri mwenzako kwa sababu ya mali zisiende mbali. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mapenzi hayahitaji umaskini wala tajiri. Mapenzi ni mapenzi tu. Wewe Zuchu tu alafu fara tu. Baila, nisikilize. Hizo akili zako za pombe na bangi peleka huko. Wakibaraka mshupe tu. Utaongea nini umetumwa na mzee? Wewe nini? Wenzako wanakaa huko wanafanya vitu vya maana, sio usholi huo. Wanasema usholi wewe. Elewa, kwanza mimi sivuti bangi. Kama unavyovuta wewe, sawa? Niondolee upumbavu wako hapa. Nani kavuta bangi? Toka. Nani kavuta bangi? Toka Baila. Wewe Zuchu nani kavuta bangi? Wewe unaweza lisha mbeza hata nini wewe? Wewe. Wewe unaweza kuniumiza mimi kwa sababu wewe unatumwa na mzee wangu mimi. Una chochote cha kunifanya. Akili zako za bangi peleka huko. Mimi sivuti bangi. Sawa? Alafu nanizalisha hapa ni kwangu. Mtaani wananijua heshima yangu. Mimi na heshima hapa. Usinivunje heshima. Nitakuumiza Baila. Nitakuumiza Baila. Oja sumu na kakangu mimi unitilie sumu sio mtumie huyu. Munichukue mimi niulishe. Mwambie hivi mzee mimi suli nyumbani. Mimi nakoma life. This is my life. Haya ondoka. Ondoka kwangu.
Sitoke, nataka Toka kwangu. naondoka na mpenzi wangu. Ondoka Bailam. Bailam, ondoka na kuomba. Toka, toka. Mume wangu mwache, utamuumiza. Huyo kalewa tu. Siondoke mpaka kaniambia nakupenda. Unaona mambo haya? Unaona upumbavu? Unaona dharau? Niambie nakupenda. Bora wewe toka. Upende nani? Upende nani? Toka hapa, toka. Ondoka. Wewe. Sikia. Mwambie huyo mpumbavu mwenzio. Hapa iwe mwanzo na mwisho kufika. Nitamuumiza. Atanipeleka jela. Lecho unanijua. Umeshindwaje kumpata? Yaani mimi nakupa usafiri, natoa gari, najaza mafuta ili ukamtafute mdogo wako mlete hapa, alafu unaniambia ujinga tu umeshindwa kumpata? Umeshindwaje kumpata? Yaani umeshindwa hata kutafuta wale mabouncer wakaweza hata kukusaidia wewe, mkamfunga kama mkamleta hapa kinguvu, unashindwaje? Lakini baba, mimi kiukweli nimejitahidi kadri ninavyoweza. Nimetumia kila mbinu. Lakini Bailam amekuwa sio mwelewa. Kakataa kabisa kurudi. Ndio maana nikasema inabidi tutumie nguvu. Unafikiri wewe kwa ridhaa yake anaweza karudi hapa? Wewe umemuuliza sababu ni nini? Shida ni nini hataki kurudi nyumbani? Amesemaje? Anasema sababu ni wewe baba. Mimi? Nimefanya nini? Mbona sielewi? Kuhusu yule mwanamke ambaye alimleta hapa, Rachel. Kwamba yeye ndo mwanamke ambaye anampenda na wewe umemkataa. Hiyo ndo sababu ilomfanya asirudi hapa nyumbani. Gumbo, nyinyi ni watoto wangu na mimi ni baba yenu. Nao wajibu wa kuwasimamia katika kila jambo lenu. Haiwezekani mtu akaokote tu mwanamke mpuzi amlete hapa nyumbani alafu mimi nikubaliane naye. Haitowezekana. Lakini bado jukumu unalo kuhakikisha unamleta hapa mdogo wako nyumbani. Hapa kwa vyovyote, hata kwa kutumia polisi. Nenda kule. Huyu mtoto huyu anataka kunipanda kichwani huyu Bailam. Sometimes napiga simu, unajibu vile unavyotaka. Meseji zako nusu safi, poa, jua hivyo ndo imetoka. Unaniweka kwenye unyonge, najiona sina bahati. Sometimes nawaza niondoke, niende nikusahau. Hivi nani kaniambia nipende? Yaani wewe unaimba nyimbo tu za kipuuzi. Yaani unaacha kusimamia ofisi kule, kusimamia mambo ya ofisini, yaani umekaa hapa nyumbani Baraka kuimba tu nyimbo zako za ovyo tu kama Awilo Longomba vile. Unajiona wewe Awilo Longomba mwenyewe, si ndio? Hivi mwanangu utakuwa lini wewe? Hii akili yako itatengemaa vipi? Yaani unanifanya mimi nimkumbuke mdogo. Yaani nimkumbuke mdogo wako sana. Yaani namkumbuka Bailam wangu sana. Lakini baba, kumbuka mimi pia ni mwanao. Sijasema wewe sio mwanangu. Ila hebu jipime kati ya wewe na mdogo wako Bailam. Nani mwenye akili timamu? Yaani nani mwenye akili ya maisha? Ni nani? Sisemi kama wewe ni kichaa, ila ubongo wako hautanuki. Basi baba, naomba nipe nafasi nyingine basi nikamlete Bailam nyumbani. Nikupe nafasi nyingine.
sihitaji tena nafasi wala usijisumbue. Sasa hivi naingia front mimi mwenyewe na nitamleta hapa Bailam kwa mkono wangu. Wewe endelea tu kuimba nyimbo zako za kipumbavu. Jinga mmoja. Maisha jao sana. Nazungumzia maisha. Unajua mimi naishi na mzee pamoja na blaza pale home. Kwetu siku na hela sana. Mzee wangu mimi ana hela kinyama. Mimi ninapokuambia hapa mimi ni educated sana, msoma sana na elimu kubwa mno. Mzee ananitegemea kwa kila kitu kwa sababu mimi ni genius. Lakini kwangu ameshindwa kitu kidogo tu, thamani ndogo tu. Kulinda hisia zangu mimi. Kulinda upendo wangu mimi kwa mtu ambaye nampenda. Kwa sababu nilikuwa na mwanamke nampenda sana anaitwa Lecho. Nilikuwa nakaa naye, tunaimba, tunakula pamoja. Ananiambia masongi. Very nice. It was very nice. Nikasema huyu ndio mwanamke mimi wa kumchukua na kumpeleka nyumbani, kumtambulisha kwa mzee kwa sababu I need a wife. I need a good wife. Kwa sababu mimi yule mwanamke nampenda sana. Nimchukue nimpeleke kwa pale kwa mzee nimtambulishe, nimwambie mzee, huyu ni mwanamke ambaye nataka nimuoe au maisha yangu. Baadaye mimi niitwe baba, yeye aitwe mama, mzee aitwe babu, kaka yangu aitwe mjomba, lakini mzee hakulithamini hilo kwangu. Alimkataa kata yule mwanamke kwa sababu yule mwanamke ni mtaani, ni maskini tu. Ana hili wala lile, cause mimi ni mtoto wa kitajiri, kwa hiyo maisha yangu mimi baadaye yatakuwa magumu. Kwa kuzania hivyo mzee anasahau kama mimi ni educated, mimi nimesoma, nimesomesha. Ashina kuelewa hilo kwamba mimi tayari niko naye hapa. Sawa.
Sure baba. Marhaba. Pandisha juu huko, kamwangalie mdogo wako. Nilikwambia mimi nitamleta mimi mwenyewe. Tayari. Shamleta huko juu. Cheza na mimi. Wewe huna akili. Mimi nikikwambia wewe huna akili, siku zote nakwambia wewe huna akili. Bado tutaki kuamini. Jambo dogo kama hili linakushinda. Utaweza lini? Au lipi utaliweza? Mimi ndo Mr. Don King. Utanijua mwaka huu. Mimi nataka uchukue akili zangu lakini sijui wapi unafeli. Wapi unafeli wewe Gumba, unafeli wapi? Yaani wewe, mimi nahisi wewe umechukua kila kitu kwa mama yako. Kila kitu. Na mdogo wako amenivaa mimi. Yule ndo Junior. Nenda kamwangalie, unashangaa changa nini? Sawa. Wewe una akili. Huna akili, huna mbinu. Yaani umeishiwa kila kitu. Unaimba tujifunza kipuuzi basi. Shana vuruga. Nimeona baba. Sikuwa uamini wewe kama mimi naweza kumleta hapa. Nimechukua muda gani kumleta hapa? Wewe huna akili. Yaani wewe jambo dogo kama hili limekushinda, kweli limekushinda. Uone hata aibu. Unakaa chini unaona au msukule yule. Sio Bayram yule. Sio mdogo wako Bayram. Siku zote ulikuwa unahangaika naye kumrudisha hapa nyumbani. Mimi ndo Don King. Alafu wewe, lakini sishangai sana, wewe utakuwa umelisi akili za mama yako. Yaani umechukua vitu kwa mama yako, wewe ndo umelisi. Na yule mdogo wako amenikopi mimi baba yake. Yule ndo Junior. Sikia babu, unapongea mjitahidi kidogo kaza sauti. Wewe wa kiume, so wala ndo nini sasa? Utakalia chupa na kuchana. Unajua ukakosa ujao sana, umri umeenda, lakini pigo zake sizielewelewi. Utafikiri kupwimpu yani. Mwambie yule bwege mwenzako next time nitamuua. Next time nitamuua. Sawa. Nimesemaje hapo? Utamuua.
Baba. Baba. Nini wewe? Huoni kama mimi nimsinzia hapa? Bailam baba. Bailam yupo ndani kule. Unasema nini? Bailam ametoroka baba. Ametoroka au umemtorosha? Hivyo una akili sawa sawa. Sasa leo ndo utajua kama mimi wewe ni mwanangu au sio mwanangu. Nataka leo nijue wewe kama nimekutoa kwenye mgongo wangu mimi wewe. Basi utamleta hapa Bailam. Na usipomleta hapa Bailam, basi jua na wewe hapa pamekushinda. Puzi moja. Yaani mimi nimesumbuka huko na huko kumrudisha hapa, alafu leo unaambia muda huu tayari au umemtorosha wewe? Chizi mmoja wewe. Una kichaa? Nimekuja kukuchukua tuondoke mbali nawe. Sikiza nikwambie Bailam. Sikumbuki chochote kutoka kwako. Sikumbuki hata ladha yako. Ninachojua kwamba nina mume wangu wa ndoa. Ananipenda na mimi nampenda pia. Kwa hiyo kaa mbali na maisha yangu Bailam. Sikutaki. Naomba ukamba. Umenipiga. Umenipiga Bailam. Niache. Nisikilize nikwambie. Nifanya vyovyote vile unavyojisikia. Nipige. Niumize. Lakini kauli yangu itabaki ile ile. Tunaondoka. Siondoki. Nipige. Nifanye chochote. Sitaki kuwa na wewe Bailam. Kaa mbali na maisha yangu. Una thamani yoyote kwenye maisha yangu. Nakuchukia. Acha kunifuatilia Bailam, achana maisha yangu. Nipige vyovyote unavyojisikia, lakini kauli yangu itabaki ile. Bailam. Usichokijua baba anakupenda sana. Na kitu ambacho kinafanya anichukie mimi. Na ni jambo ambalo linanumiza sana. Lakini sina la kufanya kwa sababu wewe ni mdogo wangu. Lakini kitu ambacho kifahamu, baba anakupenda sana. Baba mimi wala anipendi. Kwa sababu angekuwa anipenda asingemwozesha yule mwanamke kwa mtu mwingine. Wakati anajua kabisa mwanae hisia zake zimenasa pale. Wakati anajua kabisa kwamba nilikuwa na nia thabiti kabisa ya kumwoa yule mwanamke.
Namchukia sana mzee. Na mimi sitoweza kurudi nyumbani. Nimeyachagua maisha. Sio mimi. Ni hisia tu. Kwa sababu pale nilipoonyesha hisia zangu thabiti, mzee hakutakiwa kunifanyia vile hivyo nifanyie. Na huu ndo uhalisia wangu wa maisha kwa sasa. Sitorudi katika maisha yenu. Never forever. Unachotaka ukifanya usiendekeze hisia hizo. Usikubali moyo kuendeshe. Unachukua urudi nyumbani Baila. Unachukua urudi nyumbani uendelee na maisha mengine. Hayo sio maisha ambayo unayafanya. Fikiria mara mbili. Kuna muda hata ulikuwa unaumia na hilo swala. Kalipambania sana ili niweze kumwoa yule mwanamke. Lakini mwisho wa siku ulichezea makofi tu na kudhalaulika mbele ya mzee. Sometimes mzee anatukosea sana. Anatukosea sana. Mimi kanikosea sana. Mimi siwezi kurudi nyumbani. Nikikuomba kitu fanye kwa sababu yangu unaweza kufanya. Yes. Because I love you, my brother. Basi nakuomba urudi nyumbani. Rudi nyumbani ili uweze kuilinda furaha yangu mimi. Kwa sababu sina furaha. Kwa sababu wewe haupo nyumbani. Naomba urudi nyumbani. Nipe muda wa kutafakari. Nafikiri nitapokuita nitakwambia kwamba narudi nyumbani. Mume wangu, nakusikiliza. Mke wangu Lecho, misukosuko, vipigo, kejeli, matusi, mimi nasema sina budi kuyaacha. Japo nimekuwa mtumwa kwa muda mrefu sana. Na nimechoka kuwa mtumwa wa babake Bailam. Ijapokuwa alinipa mali nikuoe wewe. Na nifanye vile anavyotaka yeye. Ila nimeamini kwamba wewe ni mwanamke. Wewe ni mwanamke uliofunzwa kukaa na mwanamume. Na katika ulimwengu wa sasa sioni kama kuna mwanamke mwingine mwenye tabia kama zako. Lakini ni kuahidi tu mke wangu kwamba sitosubutu tena. Sitotumia tena mkono wangu kukuadhibu wewe. Sitofanya chochote nilichowahi kukifanya juu yako. Wewe ni mwanamke ambaye umeumbwa kwa ajili yangu. Nakupenda mke wangu. Nakupenda pia. Mume wangu, unaongea ukweli au unanijifia? Mke wangu, kila kitu kinaonekana kwamba hata sura yangu yenyewe unaiona. Hata ukitizama mboni zangu za macho zinamaanisha mke wangu. Ninakupenda kweli. Na sina nafasi ya kuonyesha maigizo tena kwako. Kwamba nakupenda toka moyoni. Na hichi ninachokizungumza kinatoka moyoni. Nakupenda sana mke wangu. Mume wangu,
nakupenda sana. Na nilishapanga mwanaume yeyote atakayekuja kunioa, mwanaume yeyote atakayeonyesha heshima kwetu, ndiye atakuwa mwanaume wa maisha yangu. Hata nipige, hata niumize, hata nifanyie kitu chochote kibaya, sitaweza kuachana naye kwenye maisha yangu. Na ndio mwanaume ulioonyesha heshima kwetu. Usijali, nimekusamehe mume wangu. Nimekuletea zawadi mama. Lecho. Nikusaidie nini? Nimekufuata Lecho wangu tuondoke. Kwa sababu najikuta siwezi kuishi bila wewe. Bailam, labda nikukumbushe, inawezekana labda ukawa ukumbuki. Nilishawahi kukwambia, tena sio chini ya mara 2, kwamba siku nitakapokuja kupata mwanaume atakayeweza kunioa, huyo ndo atakuwa mwanaume wa maisha yangu. Nadhani unakumbuka. Kwa hiyo huyu ndo mume wangu wa maisha yangu. Alafu nishapitia mambo mengi sana kwenye mapenzi. Nishateseka sana kwenye mapenzi. Nimepitia mateso mengi sana kwenye familia yako. Baba yako alinitesa sana kupitia kaka yako. Lakini kipindi chote mchezo unachezeka, nilikuwa sijajua kama yote sababu yako wewe. Lakini mwambie babako namshukuru sana, kwa sababu bila yeye sidhani kama ningekuwa na mume ambaye ni mume wa maisha yangu. Na ninaamini kwamba kila penye jaribu pana mlango wa kutokea. Kwa hiyo naomba uniache na maisha yangu. Bailam, kaa mbali na maisha yangu. Niache nikae kwa amani. Alafu nilijua kwamba wewe unaweza ukawa ndio chachu ya kutamani haya maisha ninayoishi kwa sasa. Kwamba nimetoka juani, kwa sasa hivi nipo kivulini. Lakini nimepata kivuli, nimetulia. Lakini wewe umekuwa ni mtu wa kwanza bado kunisumbua. Kwa nini unanisumbua? Naomba uniache basi. Niache walau kidogo nikae na amani. Nikae na amani na furaha na mume wangu. Bailam, mimi sio wako tena. Kubaliana basi na matokeo na kuomba. Nipo chini ya miguu yako. Kubaliana na matokeo.
kwamba mimi sio wako tena. Yaani kifupi ni kwamba sikutaki, sikupendi na wala sikuhitaji kwenye maisha yangu. Naomba unielewe. Uko tayari kuniona mimi natoweka hapa duniani kwa sababu yako? Babangu mwenyewe alikufa na nikasahau. Wewe ni nani mpaka nisikusahau? Kufa tu Bailam. Hapo pia utakuwa umenipunguzia. Maana unanipa kero sana kwenye maisha yangu. Ukiwa mbali na mimi, nahisi nitakuwa na furaha zaidi hapa nilikuwa nayo na mume wangu. Sijui unanielewa? Mama. Tuondoke tena. Nasha. Uko tayari kuniona mimi? Na kufa kwa sababu yako. Kufa. Nimetamka mara hizi 3. Yaani nimesisitiza. Kwa hiyo usije ukakanyaga tena hapa. Siku utakayokanyaga hapa, nitakuonyesha kwamba mimi ni nani. Kaa mbali na maisha yangu Bailam. Najua nimejikuta na furaha kukuona wewe hapa, na kuyaona maisha yangu ziwe nilivyopo naishi maisha ya mtaani. Mtoto wa kitajiri, lakini anaishi katika vyumba vya mtaani vya Uswahilini. Mtoto wa kitajiri ambaye kakosa kufurahishwa na babake mzazi, babake kipenzi. Mtoto wa kitajiri ambaye ana thamani aina yoyote ile katika hii dunia. But anaye kaka kipenzi ambaye kaka anampenda sana mdogo wake. Lakini kaka naye pia ana uwezo wote wa kusimamia furaha ya mdogo wake. Ni kwa sababu tu ya mzee. Lakini leo nimekuja kugundua kwamba you cannot teach new trick old dog, cause
old is old. Japokuwa wanasema kwamba vya kale ni dhahabu, akisioni dhahabu yoyote kwa ule mzee ambaye mimi niwe naumia, nalia, ni hisia tu hizi. Bailam, kwenye hii dunia hakuna mtu wa thamani kwenye maisha yangu zaidi yako ambaye amebaki. Ni wewe peke yako. Tulizaliwa wawili tu, yani mimi kakako na wewe hapo mdogo wangu. Lakini hatukuwahi kuwa na mama kwa sababu alituacha tukiwa wadogo sana, na tulibaki na baba peke yake. Lakini kwa kipindi hicho chote ambacho mama hayupo, sikuwahi kuona upendo wa baba kwangu. Sikuwahi kusikia neno la faraja la baba kutoka kwake. Amekuwa akinichukia wakati wote. Amekuwa baba akizungumza maneno mabaya kuniumiza. Anipendi. Mapenzi yake yote ni kwako. Nafurahi kwa sababu wewe ni mdogo wangu ambaye nakupenda sana. Achukoma ni kitu kimoja Bailam. Ile furaha ambayo nilikuwa naikosa kipindi chote ambacho mama hayupo, sasa hivi imezidi mara 2. Na yote ni kwa sababu wewe hayupo nyumbani. Lazima urudi nyumbani. Rudi nyumbani niwe na amani. Penda sana mdogo wangu. I love you. Nilikuwa nikilia tu. Unaniambia, Bailam, njoo hapa. Naka unaniambia natulia. Mpaka nalala. Sababu unanipenda sana bibi. Minalia. So naomba mimi hapa wako nije hapo uniimbie. Ukishaniimbia nikilala, naomba unipeleke nyumbani. Nikishalala tu naomba unipeleke nyumbani.
Nakumbuka nilikuwa nikiimba nyimbo. Ulikuwa ukawii kulala. Acha nikuimbie. Maisha yangu, maisha yangu yamekuwa ya masikitiko. Kipenzi changu ulobaki duniani ni wewe tu. Nakupenda sana, nakuhitaji sana, wewe ni mdogo wangu, kipenzi changu, lakini maisha yako nitayabeba siku zote. Bella, hebu nitizame kwanza. Kuna kitu nataka nikwambie. Kuna kitu nataka nikwambie. Nitizame. Ni mara hii umeshalala? Bella? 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 Hebu amka twende nyumbani bwana. Amka bwana. Acha masiara yako, amka. Twende nyumbani. Baba anakusubiri kule. Nakusubiri kwa hamu sana. Mimi siwezi kwenda bila wewe. Bella, mimi siwezi kwenda bila wewe, Bella. Baba ataniua. Bella,